tukaenda mpaka wakasema tunaweza beba hiyo chumvi tuende tukapike nao mboga, lakini ilikuwa culture shock poa sana. It was hectic. Unajua tu kawaida watoto wanasumbua, unajua watoto ni pressure kusafiri na watoto wanakupatia pressure, but we had so much fun. Sala hizo kate na niko na isi na katu kitenge like any other kitenge, you know. So we were just inspired by the curtains because we were matching outfits. Kila mtu alikuwa anatuangalia, okay, mavienyeji and what not, but walijua tuna act, so ilikuwa poa. Okay, doing well. We're right here at the TTMT5. Tukiwa hapa hivi na the beautiful girl, kama kawaida wa beautiful queen, tumesha queen Awinja. Superstar. Wow. Poa sana, mko poa? Mko poa. Sasa mimi niko poa, baridi tu ya Nairobi sijazoea, mimi nimetoka Mombasa. I know. Eh, so na try to adjust. Mombasa kulikuwa. Kulikuwa poa sana, we had so much fun. Nimekuwa fit. Watoto wangu wako sawa. Wewe unajificha na wao wasalimie watu. Hii ni event ya usiku jamani, wako under 18, baridi. So umiza watoto niza toka nishikwe nao, so watoto walale. But walipenda Mombasa vile kulikuwa. Ah, walipenda mpaka wakasema tunaweza beba hiyo chumvi tuende tukapike nao mboga, lakini ilikuwa culture shock poa sana. Yeah. Let's talk about the outfit mlikuwa mmevaa. Idea ilitokea wapi jamani? Yeah. Ni jambo lililotokea kwa watoto. Yeah. Sasa tunaonaga una act nao. Wakenya wanashanga, how did you convince those two to be part of your skin? Oh well, that's a question I'll answer another day. In fact, hata hao ndo watajibu. Wacha leo nisiwajibie. Yeah, that time will come. Hata ndawaita. Muulize maswali na watawajibu. How was the Ghanaian journey? It was hectic. Unajua tu kawaida watoto wanasumbua. Unajua watoto ni pressure kusafiri na watoto wanakupatia pressure. But we had so much fun. So much fun. Yeah. About the outfit wenye mlikuwa mmevaa na watoto ndio yeah. Mmeuliza. First of all, I'm a very random creator. Nikiona kitu naweza kuwa inspired na anything. So unajua mimi niliangalia hizo kate na niko na isi na katu kitenge like any other kitenge, you know. So we were just inspired by the curtains. Nilikuwa zile za kama mmeangalia skits zangu mingi, I tend to match everything. Yeah. Like ukiangalia viti kama ni blue, kila kitu ni blue, carpet ni blue, pasia ni blue. Yeah. So mbona outfit isikuwe blue pia? Exactly. Yeah. Walikuwa nauliza how are people reacting maybe kwa train, like was it weird ama walikuwa wanajua? Of course it was weird. First of all because we were matching outfits, kila mtu alikuwa anatuangalia. Okay, mavienyeji and what not, but walijua tuna act. So ilikuwa poa. Eh, but kila mtu watu walikuwa na stare. Eh, na walikuwa wanapiga tu mapicha, walikuwa wanacheka sana. In fact, hata tulikutana na watu wetu kwa Mombasa, they were like, "Check yao wamevaa kate." So, yeah. Maybe tell us about today. What are we doing here? Today I'm here for TTNT5. Jugush and Sele, they are my friends, my colleagues in the industry. So, why not support them? Nimekuwa hapo kuanzia ya kwanza mpaka saa hii. So, naweza sema it's been an amazing journey. I've seen the growth throughout the TTNT. So, I'm really looking forward to, for today. Nataka tu kucheka. I wanna see what they have to offer. Yeah. Maybe by any chance, are we going to see you on stage? Oh well, kama utakuwa pale kwa audience, you never know. So, you wait and see. And maybe, what should we expect now from Awinja? Because Awinja ni mtu, you can't tell what she has for you. Tunaonaga tu vitu zinatokea. Last year when I was doing an interview with you, I asked about maybe you having your own event, your own show, and you said you coming up with it. Of course, as you've been following me, naweza sema niliwaletea Disco Matanga this year, and God willing, kama mliona, and now that we have you guys here, nilieka poster juzi nikaambia watu, I'm looking for partnership, I'm looking for sponsors. I want to do Disco Matanga season 2. Yeah. So that's my plan as at now. So kama uko pale na una watch, angalia tu hiyo poster yangu, ukienda kwa page yangu, you'll see the email, you'll see the contact, tupigie simu, we want to partner with you guys. Tunataka turudi kule mashinani tupate vijana kazi. Yeah. And actually that's one of the reasons to why I'm doing Disco Matanga. Mm-hmm. And that's why I am doing it out of Nairobi and not in Nairobi. Sasa mnataka kupeleka employment huko nje. We already saw a change with the first one. As I sema, it was so satisfying kwa sababu nilikuwa nakutana na watu wananiambia asante sana. Vile tulifanya Disco Matanga, at least nilipata doni kabaya mtoi wangu uniform, akaingia form 1, nikafanya shopping, nimeweza kulipa fees hapa na pale.
So basically that's what I want to do. Mm-hmm. Yeah. And I'm talking about Rafiki, you push for quite some time. You sing this turn up your word when you're meeting Leo, yeah, to support him. What do you have to say about him? And also maybe what is something that you love about Jibush? Maybe I can start with the turnout today. First of all, this is a sold out event. Yeah. Already that's something. And I am so happy for him. Unajua kitambo vitu kama hizi kufanyika ilikuwa rare sana. And we've seen not only Jibush, but we saw Kenna's show. Yeah. We've been seeing Abel Mutua's show, Terence, yeah, and many other creators. Yeah. Wenye wamekuwa wakiput up live events na zinajaa. So that's something that's really, really inspiring. And yes, I am also planning to do mine in future. Wow. I don't want to put out dates and whatnot. What a sahi niangazie disco matanga tu sana, and then after that maybe I can plan something like this. Another thing I can say, Jibush is an amazing person. He's very brilliant. He's a brilliant creative, you know, even Sele as well. So all I can say is I am so proud of them. Namsiache kwa sababu there are so many people who are looking up to you guys. Kuna creators ndo wanakamna wanataka kufanya vitu kama hizi, so msiache. Yeah. What do you feel is the future for the creative industry? The future is already here. What do you mean? These are things that we never saw before. Kitu moja nakwambia ni the future is online. Kwa sababu kitambo tulikuwa tunategemea TV sana. So sahi kama mtu anaweza sell out show just on social media, that should tell you something. Yeah. So all I can say is the future is already here. Na naona tutaenda mbali hata zaidi. So when you wata come after us, niweza sema watapata tusho wafagilia njia. Yeah. Yeah. Of course, there is creatives ndo kusema kwa hii in our country. Maybe what message you have for our government, our president, because tunakuwa than our means sana, but hatujai kuwa na specific award for only creatives. Nikuulize swali moja. Vile Jibush amefanya hii show, government imekuwa hapa. Is it part, wamekuwa part of it? No. So most of the time niweza sema, we are on our own. Yeah. Wacha tufanye vile tutafanya, government litatufikia, itatufikia. Because mara mingi imekuwa, oh, serikali saidia, oh, serikali fanya. All I can say is, if Jibush has done this without the government, I mean we can do it. Eh, wacha tujinue, sisi wenyewe kwa wenyewe. Wakitufikia mali, watatupata sawa. Yeah. A message to Jibush, show me how a person. No, I just don't. We nugu nakupenda. Nawapenda nipo. Anajua. I am so proud of you. I am so proud of you. You inspire me. Thank you so much. I'm really looking forward to this. Mm-hmm. Yeah. Thank you so much. Yes, of course. Mimi mtu yote na inspire ni role model wangu. I'd love to do such a thing in future. So, of course. Yeah. Pray, thank you so much. Sweetheart Awinja, we love you so much. Asante sana. And they're doing an amazing job. You always support us in that song. Amna nilamba sana. Asante. Na pia vile mnanisupport hivi sasa hivi. Tukileta disco matanga, mtubebe hivyo hivyo. Thank you guys, I also really appreciate. I don't take it for granted, nyi wasema mnatusupport. Kama mngekuwa hapa, hakuna mtu angepata kitu tutasema ama mtu mwingine atasema. Thank you so much. Asante. Karibu.